Unapata kifika jioni, bibi atakuja kufanya biashara hapa, anauza chai. Ukienda kwa nyumba bibi hayuko. Bibi hayuko. Amerudi late hapo. Unamuuliza unatoka wapi? Hadi sinatoka kazi. Kazi yenyewe pesa hana. Hao jamaa wako na pesa fua. Unajua sasa bibi akaenda kumuuzia chai hapo. Sasa anatoa wallet yote. Anatoa wallet yote. Anatoa yote, anashika mkono mbili. Anaona tu maelfu. Ukiona hizo maelfu hizo, hauna bahati ndugu yangu. Akirudi kwa nyumba anakuwa kichwa ngumu. Kichwa ngumu kabisa. Madriver hapa. Hawa lori. Kwamba kama vipi? Usafi. Wanaenda choo kila mahali. Wanaenda choo kila mahali ikifika usiku. Wanaachilia mizigo ovyo ovyo huko nje. Wanakunya ovyo ovyo. Wanakunya ovyo ovyo. Pesa wako nayo, nyang'anya bibi. Alafu wake pia mnapoteza. Wake sijui mwanamke, wanawake wengine wanapoteza. Wengine wanakuja bila suruali. Wengine wanakuja bila suruali? Wanawake? Wanakuja bila wako ready. Hebu utambie. Aniambia anaenda kutafuta mboga ya lunch. Alafu kaambiwa na wenzako kwamba ameonekana na truck drivers. Ndio. Na akaenda mpaka leo hajarudi. Sijamuona. Amekuachia watoto wangapi? 3. Wa miaka mingapi? Wa kwanza ako na miaka 4, wa pili miaka 3. Wa mwisho ako na miezi 6. Hello beautiful people, this is Anto TV. Welcome. Leo tuko Busia, mahali panaitwa Mundika. Tumesikia kuna story imekuwa mtandaoni kwamba hapa watu wa trucks wanachukua bibi zao, wanaenda nao. Watu kazi imeharibika. Tunataka kuongea na wakazi tusikie wanasema namna gani. Vipi bro? Poa. Unaitwa nani? Anto. Unaitwa Anto pia? Sawa, karibu kwa Anto TV. Asante. Yes, sasa nini kina happen hapa? Nimesikia story fulani mtandaoni kwamba watu wanaponyoka hapa na mabibi zenu. Ni kweli? Hiyo ni ukweli sana. Kwa nini? Hata ndio hizo magari unaziona tu hapa. Naziona. Kunaendaje kwani? Unajua sasa mabibi, unapata kifika jioni, mabibi atakuja kufanya biashara hapa, anauza chai. Ukienda kwa nyumba bibi hayuko. Bibi hayuko. Amerudi late hapo. Unamuuliza unatoka wapi? Hadi sinatoka kazi. Kazi yenyewe pesa hana. Kazi yenyewe hakuna pesa. Hakuna pesa. Ameenda kwa mtu wa truck. Hauna truck bwana. Hao truck wametumaliza sana. Kwa sababu nilikuwa natembea sijaona, kwa hivyo haya mambo yanafanyika usiku. Mjaa sasa hivi waaminifu sana, mnapiga story tunacheka nao ni usiku. Hao ni wanyama. Hapa nyinyi ndio hamuchezi hii mchezo vizuri. Tunacheza vizuri sana sasa. Okay. Sasa wewe kama kijana, hizi trucks kwa hapa nyingi sana zimekuwa affect aje kikazi? Kikazi pia mimi ukiniona mimi naendesha pikipiki. Kikazi sasa hiyo na pikipiki kuanzia asubuhi nimepaka tu hapo. Hakuna wateja wamefunga barabara. Sasa hivi pia mafuta pia imepanda, ukiambia mteja town 100. Haizi toa. Sasa ikifika jioni, ukiingia kwa nyumba bibi anataka unga, mtoto hapo anataka kitu ya kule maziwa. Hakuna. Mtazamaji unasikia hizo ndio haya ndio masaibu ya watu wa Busia hapa Mundika. Ni kweli? Wacha tupate mwingine. Asante bro. Yes. Bro. Wewe ni mrefu, unaweza ona kesho. Sana. Okay, unaitwa nani bro? Unaitwa Shadi. Unaitwa Shadi? Shadi ni Anto TV, karibu. Tumesikia story fulani kwamba watu wa hapa hawa watu wa trailer wanaenda na mabibi zenu sana. Ni hivyo tu venye mwenzangu amekuambia. Na unaona hizi trailer shida ni nini? Shida iko wapi? Shida tujui penye iko. Ndio tunataka tujue penye shida iko, lakini bado hatujaambiwa penye shida iko. Tunafanya zikisimama hivi zikituharibia kazi, hatujui penye shida iko. Hii town ya Mundika imekuwa affected aje kibiashara kwa hizi matrucks kwa hapa? Sasa unajua wengine hapa tunabeba watu. Vitu kama hilo. Sasa hakuna wateja wa kupanda gari, kupanda pikipiki. Mtu anataka aende na gari, jamu ni mingi barabarani, anaogopa atafinywa katikati na hizo matrela. Vitu kama hizo. Na nimesikia pia kwamba mabibi wameanza kuwa vichwa ngumu kwa sababu hawa jamaa wana pesa nyingi sana, kweli? Hao jamaa wako na pesa fua. Unajua sasa bibi akaenda kumuuzia chai hapo. Sasa anatoa wallet yote. Anatoa wallet yote. Anatoa yote, anashika mkono mbili hivi.
anaona tu maelfu. Ukiona hizo maelfu hizo, hauna bahati ndugu yangu. Akirudi kwa nyumba anakuwa kichwa ngumu. Kichwa ngumu kabisa. Asante bro. Wacha tuulize mwingine. Asante. Sasa bro. Karibu Anto TV. Tumekuja hapa tunataka kuuliza watu maswali kidogo. Unaweza shiriki? Niko tayari. Okay, wewe ni mkazi wa hapa? Niko mkazi wa hapa. Unaweza zungumza kwa sauti kidogo? Niko mkazi wa hapa. Okay, asante. Tumesikia tetesi kwamba kuna shida nyingi tu zinaletwa na hawa madriver hapa. Hawa lori. Kwamba kama vipi? Usafi. Wanaenda choo kila mahali. Wanaenda choo kila mahali ikifika usiku. Wanaachilia mizigo ovyo ovyo huko nje. Wanakunya ovyo ovyo. Wanakunya ovyo ovyo. Pesa wako nayo, wananyang'anya bibi. Anahesabu pesa hapo. Anatuma bibi kwao anytime. Unashtukia tu bibi anakuambia naenda time. Anakuambia nikirudi routine nikirudi hiyo ruti utapata pesa. Anatuma pesa bibi dakika kidogo, mara nimeenda Busia, mara niko Kisumu. Bibi hayuko. Kwa hivyo hawa wako na pesa sana, na wakija wakipatia wake zenu pesa hapa, wanawapagawisha wanaenda na wao. Hiyo ndio hali. Na sasa kama watu wa hapa, kama leaders wa hapa, wanachukuliaje hili jambo hasa la kuchafua mazingira, watu kuacha kinyesi kila mahali? Hiyo ndio waziri wa afya amejaribu kuwakataza. Lakini sasa unajua ikifika usiku hauwezi chunga mtu. Kweli. Usiku huwezi chunga mtu. Hali ya mapenzi niyo pia huwezi chunga mtu. Askari ama watu wa administration hakuna vile wanaweza zuia upande wa mapenzi. Sasa ikifika ni uamuzi wa binafsi. Okay. Na hii mambo ya hawa truck drivers kuchukua mabibi zenu inafanyika tu kwa mabibi ama hata wasichana wadogo wa shule? Wasichana wadogo wa shule pia wanachukuliwa na hawa truck drivers. Wanataka pesa. Pesa ndio hiyo. Ukionyesha wallet sasa utafanya aje? Ni pesa iko ndani. Na pesa iko ndani. Wewe ndio umebeba, wewe ndio unahesabu, unampatia kutumia, unafanya yeye ndiye dereva. Kwa hivyo anakuambia kesho mimi naenda Busia. Naenda Busia, nikirudi Kampala, pesa ndio hiyo. Kwa hivyo huyu akitoka hapa akifika Busia anafuatwa. Akipeleka mizigo akirudi bado anaenda na mke wako mpaka Kisumu. Nimeenda kazi Mombasa. Bibi anakuambia naenda kazi Mombasa. Anaenda kazi Mombasa, kumbe anafuata truck driver. Mpenzi mtazamaji, unaona venye kuna shida nyingi hapa kaunti ya Busia, hapa Mundika, na trucks ni nyingi. Camera person, kama unaweza tuonyesha trucks vile zimepangana njia mzima. Kuna trucks kila mahali. Haya, asante bro. Kuna jambo lingine unaweza zungumzia kuhusiana na hizi truck drivers? Tunataka tu watengenezee barabara kubwa na wadivert zingine za matole kupita. Alafu tuwe na maendeleo. Okay, asante. Sasa bro, poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Paulo Ouma. Paulo Ouma. Mmoja. Karibu Anto TV. Sasa leo tumesikia kuna tetesi mtandaoni kwamba hapa Mundika, hii kaunti ya Busia, hawa truck drivers wameleta shida nyingi sana hapa. Wameleta shida, wanafunga barabara. Wanawake wetu hawacheki nao. Wanawake wetu wanatuuzia chai tena wanahama nao. Wanakuja kuuza chai na wanaenda na wao. Alafu nasikia wamekuwa vichwa ngumu, ni kweli? Vichwa ngumu zaidi. Hata wanataka kugonga sisi bodaboda, wanataka tutafutia wapi sasa hii barabara ndogo. Kwa hivyo usiku nani anakuwa na mapanga? Hao madriver, hao madereva wanakuanga sasa wanakuwa na rungu, mapanga. Hiyo sio mbaya, lakini sasa ni hali ya kujilinda au ni hali ya kujilinda pia usiku. Kwa sababu trucks zimesimama, haziendi kabisa. Lakini hii story ya kuchukua mabibi inafanyika tu kwa mabibi watu wazima ama hata watoto wa shule pia? Watoto wa shule sijaiona mimi. Mimi nimeona tu wabibi wenye wamekomaa tu ndio wanakwashua hao mabibi wanaenda nao. Na haya mambo yanafanyika saa ngapi ya kuuza chai? Asubuhi, usiku? Wanauza chai kuanzia asubuhi mpaka usiku yote. Na haya mambo yanafanyikia wapi? Wanaenda kwenye vyumba hapa mtaani ama huko kwa gari tu? Watu wanashughulikia watu kwa magari zao tu. Kwa magari zao huko ndani. Kwa hivyo haya magari yao yako na kitchen, bedroom, wako nazo zote. Hata watu wako na gas wanapikia hapo. Shida hawana choo.
Shida hawana choo. Choo ndio wanaharibu barabara, wanakuni ovyo ovyo kwa barabara. Kwa hivyo wanaharibu mazingira, wanaachilia mizigo huko. Mbaya sana. Wanakuja wanakanyagia na tairi ya gari. Kwa hivyo hapa kuna riski ya magonjwa kama vile kipindupindu. Huenda tutapata. Aha. Na kikazi, wewe kama kijana katika mtaa huu na hizi trailer vile zimejazana hapa, imekuwa affect namna gani na wenzako hapa? Ni ngumu sana. Ngumu sana kutoka Mundika kwenda town, shida. Kwenda Busia mjini ni shida sana. Barabara ndogo. Kila mara viongozi wanasema tu walioleketi pesa ya kuexpand barabara hatuoni. Hamuoni. Hatujui wata extend barabara kama mimi nimekufa ama nini. Na sasa watu kwani hawa travel kama hambebi, wanaenda na means gani? Wanapanda magari? Wanapanda magari. Sasa hawataki pikipiki sasa. Sasa ujue pikipiki ikiwa bei ni 100. Gari nayo itakuja na finje. Mtu anawahi gari anakuacha hapo. Anaamua kwenda na gari, na nyinyi sasa wa pikipiki mnaumia. Tunaumia zaidi. Tunafanya kazi ya safu tu. Alafu wake pia mnapoteza. Wake sijui mwanamke, wanawake wengine wanapoteza. Wengine wanakuja bila suruali. Wengine wanakuja bila suruali? Wanawake? Wanakuja bila wako ready. Hebu utambie hii story bwana. Kuja soka hapa. Soka hapa bro. Kuja malizia. Kuja malizia. Just kuja malizia. Mpenzi mtazamaji, umesikia hayo wakazi wa hapa Mundika wakisema kwamba hapa kuna balaa nyingi. Hawa truck drivers zilipopakana hivi hawana choo, wanatupa mizigo ovyo ovyo. Mabibi zao wakiuza chai hapa wanaponyoka na wao. Alafu kazi pia, watu hapa hasa ambao wanafanya kazi ya pikipiki, kazi imekuwa ngumu kwa sababu hapa kuna vumbi nyingi, trailer zimejaa kwa barabara, hata kupitika hakupitiki. Watu wana prefer kupanda magari. Barabara ni ndogo pia. Habari yako? Mzuri. Wewe ni mkazi? Angalia kamera. Wewe ni mkazi wa hapa Mundika? Mimi ni mkazi wa hapa Mundika, mzaliwa hapa Mundika. Karibu kwa Anto TV. Yes, nasikia kuna masaibu mengi hapa, tabu nyingi zimejaa. Hebu tuambie. Hebu niambie. Kutoka hii msongamano matreni kuja hapa, tuko na shida nyingi sana za sisi kama watafutaji wa bodaboda, wa mapikipiki. Tunapoteza wateja wengi sana. Hata ile nauli ambayo tulikuwa tunaenda kwa nyumba sasa tuende nayo mzuri. Kulingana na hii msongamano wa matrela. Sasa tunaomba ile mkutano ambao waziri wa uchukuzi walikaa jana Malaba, wakasikizana na yule waziri wa Uganda. Tunaomba hiyo mkutano iletwe huku Busia. Ile vile imeletwa huku, watuambia kwamba Jumatano zitakuwa zimeisha. Tunaomba hiyo mkutano iwe mkutano wa ukweli, sio kwa mkutano mpaka hii wiki ambayo tutaanza Monday tena matrela bado iko kwa hii stage. Yaani kwa hii barabara. Tunaumia, watu wanatupa vitu ofyo ofyo. Hata tujui mvua ikianza tutakuja kupata magonjwa nyingi kuhusika na maji ambayo itakuwa inafurutwa. Kwa sababu wanatupa kinyesi kila mahali. Sasa tunaomba hiyo mkutano jana walikaa Malaba. Afadhali wewe waziri wa uchukuzi iwe serious. Jumatano zote zifanye namna gani? Ziwe kama zimeisha kwa barabara. Tunapoteza nauli nyingi sana hapa. Ukitoka tu kichwa na mimi Nissan nimefika. Ukitoka tu kichwa na mimi lori imefika. Unagonga, tuko na accident nyingi sana. Sisi tunalia. Serikali akitusaidia kwa mpaka yetu ya Kenya na Malaba, yani Busia na Malaba. Tuko na shida nyingi sana. Ikiwa kama kweli mkutano, mimi narudi mkutano jana hiyo wenye walikaa. Haki watufanyeko haraka Jumatano, hizo vitu ziwe kama zimejaa. Tupate nauli kwa sababu hapa ndio tunapata vitu, tunalipa watoto school fees. Vile watoto wanakula kwa nyumba, lakini sasa tumeshindwa. Haya, na sasa kabla serikali itoe hizi trucks, wewe kama mkazi wa Mundika unaweza dhani solution gani inaweza tolewa ili kuhakikisha kwamba wanawake wenu hawachukuliwi na truck drivers? Sasa hapo hatuwezi tukazuia kwa sababu kuna wanawake wengine ambao hawana wanaume. Na kuna wengine wako na wanaume. Sasa huenda labda hao wanawake ambao hawana wanaume ndio wanalekeza hao wanawake ambao wako na wanaume kuja kufanya cha alafu wapatikane huko. Sasa juhudi tunasema hii vitu zifanye zitoka haraka. Haya, asante. Haya, mpenzi mtazamaji, tumepata mmoja wapo ambaye anasema truck drivers wameenda na mke wake. Sasa bro, poa sana. Unaitwaje? Naitwa Emmanuel. Nasikia ukisema mke wako ameenda na truck driver, kweli? Ndio.
Ilikuwaje, hebu tuambie. Bibi alitoka asubuhi, akasema anakuja Mundika kununua mboga. Bila alitoka, nilingoja mpaka jioni sikumuona. Kuja kuuliza akaniambia ati amekuwa amesimama hapa na truck driver hawa. Na amepotea. Nilingoja bwana, sijaona bibi yangu. Ameniwajia watoto watatu, sijui nitaanzia wapi. Pole bro. Alikwambia anaenda kufanya kazi ama alikwambia anaenda wapi? Aliniambia anaenda kutafuta mboga ya lunch. Alafu kaambiwa na wenzako kwamba ameonekana na truck drivers. Ndio. Na akaenda mpaka leo hajarudi. Sijamuona. Amekuachia watoto wangapi? Watatu. Wa miaka mingapi? Wa kwanza ako na miaka 4, wa pili miaka 3. Wa mwisho ako na miezi 6. Kwa hivyo hii kitu ni serious Ndio. Hawa truck drivers wanaponyoka na wake za watu hapa. Ndio. Ama wewe ndio hujalipa mahari labda? Hapana. Mahari nilikuwa najipanga ndio nipeleke. Na mlikuwa kwa mkabala mzuri na mkeo? Ndio. Ama mlikuwa mmekosana? Hatukuwa tumekosana. Kwa hivyo ni truck driver ameponyoka na yeye? Ndio. Na simu ukimpigia? Simu alifunga. Alifunga simu? Ndio. Kwao ukipiga hayuko? Ananiambia hajafika huko. Kwa hivyo uko 100% kwamba hawa watu wa matrailer ndio wamechukua? Ndio. Unaweza sema nini? Unaweza waambia nini vijana wenzako hapa ambao labda wako kwa riski ya kunyang'anya mabibi? Mimi naweza ambia vijana wenzangu wenye wako na mabibi, tafadhali wasiruhusu mabibi wakakuja hapa Mundika. Mabibi zao wataenda wabaki kama mimi. Wabaki nyumbani? Wabaki nyumbani kabisa, sitoke huko. Wao ndio wananunua mboga na nini kupeleka nyumbani? Ndio. Haya, mpenzi mtazamaji, umejionea hii kitu iko serious. Kwa sababu hizi trucks unavyoziona hivi, kamera kama unaweza onyesha, hawa watu wanasimama hapa siku nyingi, hawana choo, wanaachilia kinyesi kila mahali, wanachukua mabibi za watu, na huyu ni witness hapa. Aya, asante bro.